Hiyo ndege ikiwa kama mita 100 imepata taharuki kwa sababu ya hali ya hewa ilikuwa mbaya katika eneo letu, mvua ilikuwa inanyesha, kwa hiyo ikatumbukia kwenye maji. Sasa hivi kila kitu kipo under control. Mkuu wa jeshi la uokoaji na zimamoto la mkoa wa Kagera yuko kwenye scene pamoja na viungo vyote vya ulinzi na usalama. Tunaendelea na uokozi na uokozi wa hiyo ndege ili tuweze kuinasua hapo ilipokuwa kwenye maji. Ni kweli kuna ajali imetokea katika mkoa wetu wa Kagera, na tukio liko under control. Vyombo vya ulinzi na usalama viko under control, vinafanya management ili kuokoa watu. Kuna watu ambao tayari tumeshawaokoa, na mwishoni tukishaokoa wote na tukishatoa ndege hapo, tutatoa taarifa kamili. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that. I'm not going to be able to do that.